sasa hizi ni gani tena? Wale una ngombe kwenye. Wewe tutoa hizi ngombe kwa barabara. Inaonekana utazoea hii kazi. Sikila mtu anaishi shago. Ningekuwa nyama choma, ungekuwa unaitafuna kweli kweli, sivyo? Nini mba? Hizi ngombe zinachungwa na nani? Mpakani tumeweka that day. Bless this my land that I'm about to protect.